government wazangu. Sasa tutaangalia nini namna copy post, copy of document kutoka kwenye internet. Kutoka kwenye internet, yani kwenye vyanzo vya internet. Sasa hapa tutafungua browser yetu. Kama hapa na browser hii hapa. Umeshaona? Hapa ni browser. Tutafungua hapa browser. Hii hapa ni browser. Kwa sababu nimesha connect na internet ndio maana. Hapa nitakachukua ni hivi. Hapa nitaingia, hapa nitaandika function of keyboard. Unaona? Hii ni function of keyboard. Nakuja hapa na click enter. Hizi hapa. Hizi. Sasa nitafungua hapa. Hii ni video hii. Huwa nitakuja hapa keyboard function. Hii hapa. Sasa hapa nitakachokifanya hapa nita copy. Nita highlight hapa. Hii ni highlight hapa vizuri. Lakini sitaki maandishi yote sasa. Nataka tu haya. Nitafanya hivi. Then nitakuja hapa. Nita copy. Nitakapo copy nitaje nita paste hapa. Paste hapa. Piga enter. Hii nianze sentence nyingine. Yani paragraph nyingine. Nita paste hapa. Kwa hiyo umeona haya maandishi yamekuja hapa yametokea. Hii hapa. Yametokea. Asanteni kwa kunisikiliza.